جعل البيت مثابة للناس وأمنا وشرع الحج إليه فرضا ونفلا ورتب عليه جزاء وأجرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى، enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah mtukufu ukweli wa kumcha. Lianna taqwa zadu salihin, kwa sababu kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo kichukuzi chema kwa waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Wannajatu min kurubati yaumiddin, na kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu inamfanya mwana wa Adamu aweze kuokoka, kusalimika kutokana na vikurubishi vinavyoweza kumweka karibu na Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Allah mtukufu anatukumbusha, anatuhusia, anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu suratu Al-Hashri aya ya 8, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah tabaraka wa taala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na itangulizeni nafsi, tangulizeni kwa ajili ya nafsi zenu, kwa ajili ya kesho mbele yake Allah tabaraka wa taala. Nafsi iangalie inapoishi katika hii dunia, ni yapi mazuri inayoyachuma ambayo yataweza isalimisha na ghadhabu za Allah, yataweza iokoa na mateso ya Allah tabaraka wa taala. Allah akakariri kwa mara ya pili akisema kuwaambia waja wake, wattaqullah, na muogopeni Allah tabaraka wa taala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika ya Allah ni mwenye habari na yote wanayoyatenda waja wake. Kila anachokitenda mwana wa Adamu kwenye hii dunia Allah anakijua, bali anakihifadhi kwa namna ambayo yeye ameona inafaa kukihifadhi. Kiraman katibin, tunaishi, tunatembea, tunalala, tunakaa na wema ambao Allah tabaraka wa taala amewaweka baina yetu. Kazi kubwa ya wema hawa malaikatur rahmani ni kuandika mazuri na mabaya ambayo sisi tunayatenda. Ni juu yetu kumwogopa Allah tabaraka wa taala kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, hakika leo ni tarehe 10 mwezi Jamadul Ula mwaka 1445 Hijria. Ni sawasawa kabisa na tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023. Khutba yetu inakumbusha, inasisitiza, inawazindua waja wa Allah tabaraka wa taala waliomwamini yeye. Badiru ila alhaji, kimbilieni kutekeleza ibada ya hija. Ndugu zangu, ni kwa nini khutba yangu leo nimependelea ikumbushie juu ya ibada ya hija, tukijua na kutambua ili hija iweze fika ni lazima kwanza iingie Ramadhani, na ikiondoka Ramadhani ije Shawwal, ikitoka Shawwal ije Dhulqaada, ndio uingie mwezi wa Dhulhijja.
bado miezi mingi sana mbele. Lakini hija, ndugu zangu, ni ibada inayohitajia maandalizi, kwa sababu ni ibada ambayo imebeba gharama. Ni ibada ambayo mtu hawezi ifanya, ni lazima atoe gharama. Na hija ya leo gharama zake zinafika takriban milioni 18 za Kitanzania. Lakini gharama hizi zote haziwezi faa kwa mtu aliyekusudia kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu tu kwamba kesho ndiyo siku ya tarehe 8 mwezi Dhulhijja, yeye ana milioni 18 leo. Ni lazima kwanza aanze kufanya maandalizi kutokea anakotoka nchini kwake mpaka anaingia Saudi Arabia, Makka, sehemu ambayo inatekelezewa ibada hii, kwa sababu ibada hii ni ibada yenye mipango inayopangwa na wako wanaoisimamia, na wanaoisimamia ni Wizara ya Hija na Umra iliyo katika serikali ya kifalme ya Saudi Arabia. Mwaka huu wametoa karar inayotaka ikifika mwezi wa Shaabani 25, ni sawasawa na mwezi wa pili mwakani, kila mtu anayekusudia kwenda tekeleza ibada ya hija tayari awe amefanya ukamilifu wa miamala yote na awe tayari ana visa. Ndani ya nchi yetu sisi tumezoea watu wanajitokeza nyakati za mwisho, pengine mwezi wa Shawwal au Dhulqaada ya mwisho kabisa. Akiwa mtu bado ana fikra za namna hii, maana yake hija mwaka huu kwake yeye itakuwa ni tabu. Ndugu zangu katika imani, ibada hii ya kutolewa milioni 18 ina thamani gani? Ina ubora gani? Ina mazuri gani? Turudini kwenye kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, kadhalika sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tusikilize namna ibada ya hija ilivyo na fadhila nyingi mbele yake Allah tabaraka wa taala mja anapoitenda. Ndugu zangu, hija kwanza ni nguzo ya 5 miongoni mwa nguzo 5 za Uislamu. Ni ibada ambayo Allah tabaraka wa taala ameijalia yeyote mwenye kuifanya anakuwa amejikurubisha karibu sana na yeye na ametekeleza maagizo yake Allah mtukufu. Mwenyewe anatuambia katika suratu Al-Imran aya ya 97, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na Allah tabaraka wa taala amefaradhisha kwa watu katika maneno haya ya Allah wanaokusudiwa ni wale waliomwamini yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Amefaradhisha kuihiji nyumba, amefaradhisha kwao kuitembelea nyumba, lakini Allah ameweka sharti, liman istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye ataweza. Gharama kwanza za kutoka alipo mpaka anaingia Makka tu Saudi Arabia, na masiku yote ya kuitekeleza ibada hii. Lakini pia uwezo unaokusudiwa ni utimamu wa afya ya mja. Aweza mtu kuwa ana pesa lakini afya yake haikubali, ni mgonjwa, pengine yupo kitandani, maradhi mazito yamemkumba. Hakika huyu hija kwake yeye katika muda huu bado haiwi ni wajibu. Lakini kwa yule ambaye nguvu za mwili anazo, utimamu wa afya anao, ana uwezo wa kubeba gharama hizi za milioni 18, kwa hakika akiamua kubakia, ima kwa kuhofia ubakhili au si hivyo anaona mimi bado, ajue na atambue Allah tabaraka wa taala anasema, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Na yeyote atakaye kengeuka, atakaye pinga, atakaye kataa wakati uwezo anao, ajue na atambue ya kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwenye kujitosheleza kuliko walimwengu wote. Maana yake pesa zako utakazozitoa kuitekeleza ibada hii,
hujaongeza kwa Allah wala haujapunguza. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari kadhalika Sahih Muslim, anasema Mtume, bunia al-islamu ala 5, dini ya Uislamu imejengeka juu ya nguzo 5. Anasema Mtume, shahadati an la ilaha illa Allah, nguzo ya kwanza ni kukiri ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja wa pekee, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mja wa Allah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa iqami salah, nguzo ya pili ni kusimamisha sala. Akasema wa itai zaka, nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa saumi ramadhana, na kufunga Ramadhani. Nguzo ya tano na ya mwisho, wa haji albaiti, na kuhiji nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Na kwa muktadha huu wanawazuoni wetu wamekubaliana ibada ya hija ni ibada ya fardhi, ibada ya lazima kwa mujibu wa Qur'ani, sunna, kadhalika makubaliano yao. Ndugu zangu, hija ni ibada ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameuambia umma wake ukimbilie itekeleza. Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Muslim nambari 1337, anasema khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alitukhutubia sisi Mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani. Akasema kuambia masahaba zake, na anatuambia sisi pia, ayuha nasu qad farada Allahu alaykumul hajja, enyi watu, hakika ya Allah amefaradhisha kwenu ninyi kutekeleza ibada ya hija. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema ikiwa Allah amefaradhisha, fahujju, basi simameni, basi kimbilieni kuitekeleza ibada hii. Akasimama mtu mmoja akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akula amin ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, unatuambia Allah amefaradhisha kwetu sisi kuitekeleza ibada ya hija, je, twatakiwa kuitekeleza ibada hii kila mwaka? Fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akakaa kimya, hakumjibu. Akarejea tena kumuuliza, akula amin ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, Allah amefaradhisha kwetu sisi ibada ya hija kila mwaka? Fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mara ya pili akakaa kimya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muulizaji akuchoka, akarejea tena mara ya tatu akamuuliza, akula amin ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ni kila mwaka Allah amefaradhisha sisi itekeleza ibada hii? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio akasema, la, hapana. Lau qultu naam, lau ningelisema ndio, la wajabat, Allah tabaraka wa taala angeliwajibisha hija kwenu ninyi kuitekeleza kila mwaka. Kila mwaka mtu atafute kiasi cha milioni 18 kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, walamma istata'tum, na kamwe msingeliweza. Ndiyo sababu alivyouliza bwana huyu, nilikaa kimya. Hivyo ibada ya hija imekuwa ni fardhi ya lazima kwa mwenye uwezo wa kubeba gharama hizi katika umri wake mara moja, wala si zaidi ya hapo. Na kwa hakika alitekeleza yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ibada hii mwaka wa 10 akiishi katika mji wa Madinatul Munawwara. Alitoka na masahaba zake kuelekea Makka katika mwezi Dhulhijja kwenda itekeleza ibada hii, na ndiyo ilikuwa hija ya kwanza na ya mwisho kwake. Hakuwahi katika umri wake wa miaka 63 kutekeleza ibada ya hija zaidi ya hii mara moja, na baada ya kuikamilisha
siku 81 zilizofuatia Allah tabaraka wa taala akachukua roho yake. Ndugu zangu katika imani, wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatekeleza ibada hii na masahaba zake, anawaambia litaakhudhu manasikakum, nimekuja tekeleza nanyi ibada hii ili mpate kuchukua kutoka kwangu mimi namna bora ya kuitekeleza ibada hii, namna nzuri ya kuitekeleza ibada hii, namna sahihi ya kuitekeleza ibada hii. Fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhi, kwani mimi sijui, huenda nisiweze tena tekeleza ibada ya hija baada ya hija yangu hii. Na kwa hakika hofu yake, wasiwasi wake ulikuwa ni wasiwasi ulio sahihi, kwa sababu baada ya kumaliza itekeleza aliishi siku 81 Allah tabaraka wa taala akamchukua. Ndugu zangu katika imani, alhajju ghadha'u ruhiyyun alazim, hija ni chakula cha roho kikubwa, ni chakula cha roho kitukufu. Ibada ya hija ndugu zangu katika imani inajaza katika maumbile ya mtendaji wake hofu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, uchaji Mungu wa kweli mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ibada ya hija inamwezesha mja kusimama kiukweli kuwa ni mtiifu kwa Allah tabaraka wa taala. Tazama wanaotekeleza ibada ya hija, wanavua nguo zao zote waliozoea kuzivaa kila siku. Nguo wanazozivaa ni mashuka mawili, moja juu na jingine chini. Hajazoea mtu kushinda na mashuka haya, anaambiwa ashinde nayo, anaambiwa alale nayo, aamke nayo, tena kwenye mazingira magumu na mazito. Muda mwingine unakuta jiji la Maka joto linafika mpaka 50. Nguo zenyewe ni nguo nzito. Anawiva mtu lakini anabakia katika taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Hija ni lazima watoke watu Maka katikati waelekee maeneo ya Mina, takriban kilomita 11, wakakae kwenye mahema. Muda mwingine ya condition zinasumbua, wanawiva na joto, lakini watu wanavumilia kuonesha namna gani walivyo watiifu kwa Allah tabaraka wa taala. Hija iliyopita ilikuwa ni hija ngumu mno kwa mahujaji wa nchi mbalimbali, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Idadi ya mahujaji ilikuwa kubwa, maandalizi ya kuwaweka yalikuwa hafifu. Watu wameshinda nje kutwa nzima, wanapigwa na jua lenye joto linalofika 48, lakini watu wanavumilia. Nafsi zao zinakiri kumtii Allah tabaraka wa taala, nafsi zao zinadhalilika kwa Allah tabaraka wa taala. Wanayafanya wakijua na kutambua iko siku Allah tabaraka wa taala atawapoza kwa kuwalipa jannatul firdaus pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba uandike machungu yote wanayoyapata waja wako haya katika mizani ya mema yao kesho yaumul qiyama. Hija ndugu zangu ni ibada inayomfanya mja kuwa ni mtiifu kwa Allah tabaraka wa taala, bali ni ibada inayomfanya mja kuweka maazimio ya kweli ya namna gani anavyotakikana kusimama katika hali ya kumtii Allah, kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kujisalimisha kwenye hii dini ya kweli, dini ya Uislamu. Bali ibada ya hija ndugu zangu ni ibada inayomwezesha mja kuweza jitenga mbali na maasi, kuweza jiweka mbali na ya haramu. Miongoni mwa miiko anayopewa hujaji anapotoka nchini kwake kwenda tekeleza ibada ya hija, masiku yote ya kuitekeleza ibada hii, ahakikishe kuwa hagombani na watu, ahakikishe anajiweka mbali na mijadala inayoweza mpelekea farakana na watu, ahakikishe anajiweka mbali na ya haramu kwa kusema na kwa kutenda na viungo vyake. Na waja wanayoweza haya
ikiwa mtu anaweza kuishi katika namna ya kujiweka mbali na ya haramu kwa masiku 5 katika mazingira magumu na mazito, kumbe yawezekana mtu akajiwekea limit ya kujiepusha na maasiya katika siku zote zilizobakia za yeye kuishi katika hii dunia. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imethibiti katika riwaya zilizotoka kwake akituthibitishia ibada ya hija ni ibada yenye fadhila za namna ya pekee kwa mja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Nambari 1, ibada ya hija ni ibada inayompeleka mtu peponi. Akitoa mtu shilingi milioni 18 zake, ajue na atambue hajazitupa. Ametoa pesa ili aweze ipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari nambari 1773, kadhalika Sahih Muslim nambari 1349, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mubashiran li ummatihi, akiubashiria umma wake, Mtume anasema alhajjul mabruru, hija iliyotakata, hija iliyotekelezwa na mja kwa namna ile ambavyo sharia inataka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, laisa lahu jazaun illa aljanna, haina malipo hija hiyo kwa huyo aliyeitekeleza ila pepo ya Allah tabaraka wa taala. Unalipi wewe ambaye unamiliki milioni 18 la kuhitajia pepo kwa haraka zaidi ya kukimbilia itekeleze ibada ya hija? Ibada ya hija, ndugu zangu, haimpi mtu pepo peke yake, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuthibitishia miongoni mwa matendo bora yanayopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala ni mtu kutekeleza ibada ya hija. Katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari nambari 1519, kadhalika Sahih Muslim nambari 83, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa na masahaba zake, ayul amali afdal, ewe Mtume wa Allah, hebu tuambie ni tendo gani zuri linapendeka zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko matendo mengine yote? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, imanun billahi wa rasuli, tendo nambari 1 ambalo Allah analipenda kuliko mengine yote kwa waja wake ni kumwamini Allah, kadhalika kumwamini mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muulizaji hakuchoka na hakutosheka, akauliza tena, thumma madha ya Rasulullah, ikiwa hili la kumwamini Allah na wewe mtume wake ndilo tendo linalopendeka sana kwa Allah, je, liko tendo jingine zaidi ya hilo? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ndio lipo, nalo si jingine ni aljihadu fi sabilillah, ni kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hawakuchoka masahaba, wakamuuliza baada ya kumwamini Allah na mtume wake na kupigana katika njia ya Allah, lipo jingine ewe mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ndio lipo, nalo hajjun mabrur, hija iliyotakata, hija ambayo mja ameitekeleza akajiepusha na haramu, akajiweka mbali na machafu, ni miongoni mwa matendo yanayopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, la pili hilo, akitoa mtu milioni zake 18, hakika bado hajapata hasara, kwa sababu huwa ametenda tendo linalopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini hija, ndugu zangu, ni ibada, ni tendo linalomtakasa mja, linalomsafisha mja na maasi mbalimbali aliyoyatenda, kadhalika madhambi. Nasi ni waja wa Allah tulio madhaifu, hakika tunakosea kila siku, lakini Allah tabaraka wa taala anaweza tufutia madhambi yetu. Kuna watu wametenda madhambi ya kuua, kuna watu wametenda madhambi ya kushiriki uchawi, kuna watu wametenda madhambi ya kushiriki ushirikina, kuna watu wamezini, kuna watu wamekunywa pombe, kuna watu wamefanya matendo ya liwati na yanayofanana na haya. Yote madhambi akiyatenda mja,
akirudi tekeleza ibada ya hija, ni sababu ya kusamehewa madhambi yake yote. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari nambari 1521, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man haja lillahi falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummu. Yeyote mwenye kuhiji kwa ajili ya Allah, ndani ya kutekeleza kwake ibada ya hija asitende machafu, asifanye madhambi, akimaliza ibada yake namna alivyotaharishwa na Allah, kana kwamba anarudi katika nchi yake, anarudi kwa watu wake, kama vile mtoto aliyezaliwa mara ya kwanza toka katika tumbo la mama yake, hana dhambi. Katika Sahihi Muslim nambari 1350 anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ata hadha albayt, yeyote mwenye kuijia nyumba hii akionyesha Al-Kaaba tukufu, falam yarfuth walam yafsuq, asitende machafu wala maovu, raja'a kama waladatuhu ummu, atarudi kwake, atarudi kwa watu wake, atarudi nchini kwake kama mara ya kwanza alivyozaliwa toka katika tumbo la mama yake. Wewe mwenye dhambi lukuki, umedhulumu watu, ukatenda madhambi mbalimbali, ukanyang'anya, ukapora, hata ukafikia ukaua, ukashiriki uchawi, ushirikina na yanayofanana na haya, takaso lako, dodoki la kukutakasa na madhambi yote haya ni wewe kuitekeleza ibada ya hija. Toa milioni 18, nenda katekeleze ibada ya hija. Hakika mambo yako ni safi kwa Allah tabaraka wa taala. Utakuja kuanza nambari 1 kama vile ulivyozaliwa toka katika tumbo la mama yako, na muda huo ushaamua kuacha maovu yote yaliyotangulia kufanywa na wewe. Ibada ya hija, ndugu zangu katika imani, ni ibada ambayo mtu akiifanya ni kama vile amepigana jihadi, na zaidi ya kupigana jihadi. Katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari nambari 1520, mama Aisha radhi za Allah tabaraka wa taala alisema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nara aljihada afdal alamal, sisi tunaona jihadi ni tendo bora sana. Sasa mama Aisha anatafuta ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamwambia afala nujahid, je, na sisi tutoke kama kina mama kwenda pambana jihadi ili tuweze pata utukufu ambao wanaupata wenzetu wanaoenda pigana jihadi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, la, sivyo ufikiriavyo Aisha, liko bora zaidi ya jihadi. Anamwambia, lakina afdal aljihadi hajjun mabrur, kilicho bora kuliko kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala ni hija iliyotakata, hija iliyotendwa na mtendaji wake katika namna ya kutekelezwa sharti zake, nguzo zake, nyajibu zake, sunna zake, ikawekwa mbali na vibatilishi vyake. Hakika hija hii ni hija bora sana, ni tendo bora sana kuliko hata kupigana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ibada ya hija, ndugu zangu, ni ibada ambayo si mtu inamtakasa na madhambi, bali ni ibada inayobomoa, inayoharibu, inayofuta makosa yote ambayo mja aliyafanya katika kipindi chote cha maisha yake tangu ameishi dunia hii, wakati ambao akili yake imefikisha umri wa kulazimishwa kutekeleza nyajibu mbalimbali za kisheria. Akaasi alivyoasi, akakosea kwa Allah tabaraka wa taala alivyokosea, akisimama kutekeleza ibada ya hija ni sawa na mtu aliyesilimu leo toka kwenye unasara, toka kwenye uyahudi, toka kwenye umajusi, akiingia katika Uislamu, anafutiwa makosa yake yote, anaanza kuhesabiwa moja. Ndivyo anavyohesabiwa mja aliyetoka tekeleza ibada ya hija. Na haya yasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
katika riwaya iliyo ndani ya Sahihi Muslim, riwaya nambari 1121, anasema mtume wa anna alhajja yahdimu ma kana qablahu, hakika ya hija inabomoa makosa, madhambi yote ambayo mja aliyakosea kabla hajatekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija, ndugu zangu, ni ibada ambayo inamwezesha mja kumfutia ufakiri alionao, lakini si ufakiri peke yake, kadhalika madhambi. Katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Ibn Majah 2352, kadhalika Sunanu Abu Daud, akaisahihisha Sheikh Nasiruddin al-Albani katika Sahihul Jami hadithi nambari 2552, anasema mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tabi'u baina al-hajj wal-umra, fuatisheni kati ya hija na umra. Mkifanya ibada ya hija, baadaye nendeni mkatekeleze ibada ya umra. Zina faida gani ibada mbili hizi, ewe mtume wa Allah? Anasema mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa innal mutaba'ata bainahuma, hakika kufuatisha kati ya ibada mbili hizi, tanfi al-faqra wadh-dhunuba, inakuwa ni sababu ya kumfutia mtu ufakiri, kumuondolea mtu ufakiri na madhambi alionayo, kama yanfi al-kiru khabath al-hadidi, kama ambavyo kiri inaweza zuia kutu katika chuma. Hizi ni miongoni mwa fadhila anazozipata mja aliyesimama tekeleza ibada ya hija. Ndugu zangu, kwa hakika ukipima uzito wake utakuta milioni 18 si chochote, si lolote mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kimbilieni kuitekeleza ibada hii, enyi waja mliowezeshwa na Allah tabaraka wa taala, kabla mauti haja kukuteni, kwa sababu mauti mnatembea nayo na hayana dhamana na ninyi wala hayana ahadi na nyinyi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe tuwe ni wenye kutenda yale ambayo yeye ayaridhia na kuyapenda, na atuweke mbali na kutenda yote ambayo ayachukia na kuyaghadhibikia. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ba'd, bimarratin thaniya usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ati. Kwa mara ya pili na kariri ihusia nafsi yangu iliyo dhaifu na dhalili mbele zake Allah mtukufu, kadhalika nafsi zenu, katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, hutuba yetu inakumbusha kwenu ninyi waja wa Allah tabaraka wa taala, inakumbusha kwa wale walioghafilika na uwezo wanao kukimbilia itekeleza ibada ya hija, tukijua na kutambua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatukumbusha aliposema katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Ahmad nambari 2869 na Sheikh Nasiruddin al-Albani akaisahihisha katika Sahihul Jami nambari 2957, Mtume anasema ta'ajjilu ila al-hajj, ta'ajjilu ila al-hajj, kimbilieni kutekeleza ibada ya hija. Wanaoambiwa wakimbilie, wanaoamrishwa wakimbilie ni wale ambao wameishi kwenye hii dunia, wamefikisha umri wa kulazimishwa tekeleza nyajibu mbalimbali za kisheria, wakawa na uwezo wa kubeba gharama za shilingi za kitanzania milioni 18. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia
kimbilieni tekeleza ibada ya hija. Kwa nini mtume anasema hivi? Anasema mtume, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridhu la, hakika ya mmoja wenu hajui, hatambui, haelewi ni yapi yatakayotokea muda mchache na yeye. Wangapi ndugu zangu katika imani ambao mwaka jana waliweka azma ya mwakani nitaenda tekeleza ibada ya hija, na walipata uwezo miaka 10 iliyopita, lakini kabla ya kufika mwakani Allah tabaraka wa taala amechukua roho zao. Wangapi tunaowajua waliopata uwezo wakapata chungu nzima ya mamilioni ya pesa, wakamiliki majumba, wakamiliki mali za thamani, wakamiliki vitega uchumi mbalimbali, lakini wakasema nitaenda hiji mwakani. Ikifika mwakani, hatimaye malakul mauti analeta aliyotumwa na Mola wake, inakuwa ni sababu ya mtu kuondoka kwenye hii dunia pasina kuwa ametekeleza ibada ya hija. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema taajilu ila alhajj, kimbilieni tekeleza ibada ya hija. Fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la yadri ma ya'ridhu lahu, hajui ni yapi yanayoweza mtokea katika maisha yake. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Ibn Majah, hadithi nambari 2883, kadhalika Sunanu Ahmad hadithi nambari 1834, akaisahihisha Sheikh Nasiruddin al-Albani katika Sahihul Jami hadithi nambari 1004. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man arada al-hajja, yeyote anayetaka tekeleza ibada ya hija, falyataajjal, basi na aifanye kwa haraka, asipoteze, asikubali ikampita miaka inampita miaka. Ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ndugu zangu, Waislamu ni wengi mno, wanamiliki vitega uchumi mbalimbali, wanamiliki mali mbalimbali, bali yawezekana karibia sote tukawa na uwezo wa kutekeleza ibada. Maana wamkuta kijana kutoka amekuwa na akili ya kutafuta, ya kuchuma, kijana huyu hakika hajashindwa kabisa kuyamudu maisha yake. Ndani ya kuishi kwake kijana huyu, alhamdulillah, anamiliki gari moja, magari mawili, magari matatu. Muulize gari moja amenunua bei gani, atakwambia moja nilinunua milioni 18, jingine milioni 22, jingine milioni 15. Lakini kijana huyu tayari ana nyumba au ana majumba. Nyumba moja anayoimiliki pengine inafika gharama ya shilingi takriban za kitanzania milioni 150, milioni 200. Mtazame maisha yake. Simu yake ni iPhone 14 Pro Max, inakaribia milioni 5 za kitanzania. Saa yake ni shilingi 300,000, 500,000. Maisha yake ni maisha ya thamani. Anakuambia sijapata bado uwezo wa kutekeleza ibada ya hija. Tunao wazee wetu mitaani humu, umri wao umekwenda, wanamiliki nyumba 2, 3 ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Anakuambia bado sijapata uwezo wa kutekeleza ibada ya hija bado. Na kumiliki zaidi ya nyumba 2, 3, nyumba moja tu pengine kwa mwaka anakusanya kodi mpaka milioni 10. Hata akidunduliza pesa zake za kodi kwa muda wa miaka 3 mpaka miaka 5, anafikisha uwezo. Wanakufa watu uwezo wa kuitekeleza ibada ya hija walikuwa nao, na hawajaenda itekeleze ibada ya hija. Wanawaachia mzigo mkubwa, mlima mkubwa familia zao za kuwalipia kutekeleza ibada hii. Kinyume chake mja ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Ni juu yetu kuhakikisha tunaweka maazimio ya kweli, tena ya haraka, na kuanza kujiandikisha mapema. Tanzania Haji Mission, kwa maana bi'tha, ambayo ina dhamana ya kusimamia ibada ya hija ndani ya nchi yetu Tanzania bara, Jumapili ya wiki iliyopita iliongea na wanahabari, ikatoa tamko la kuzindua ibada ya hija, tena kuwaambia waja wa Allah tabaraka wa taala walio Waislamu wa Tanzania ya kwamba taratibu mwaka huu zimebadilika. Wizara ya hija
ya serikali ya kifalme ya Saudi Arabia inataka miamala yote ya watu wanaoenda kuhiji 1445 mwezi wa pili tarehe 25 kila kitu kiwe kimefanyika. Tukibakia na pesa zetu mifukoni, tunasubiria mpaka imalizike Ramadhani, iingie Shawwali, ije Dhulqaada ndio nianze kutafuta taasisi, watu watabakia na pesa zao na wasiweze kwenda tekeleza, kwa sababu baada ya mwezi wa pili system ya kuweza kutoa visa inafungwa. Hakuna mtu ataweza kumtolea mtu visa ya kwenda tekeleza ibada ya hija. Ni juu yetu kuhakikisha tunafanya kwa haraka. Taasisi mbalimbali zimefungua milango kuwapokea watekelezaji wa ibada hii. Watu waende wakajiandikishe, hali ya kuwa pia wakitumia fursa ya kuzisoma kwa umakini taasisi hizi moja baada ya nyingine, ni ipi ambayo inaweza ikanibeba nikaenda tekeleza ibada yangu katika namna anayoiridhia Allah tabaraka wa taala, pasina mashaka wala shida. Lakini pia tunatoa wito kwa taasisi zinazosafirisha mahujaji ambazo ziko zaidi ya 30 ambazo zimetangazwa mwaka huu zinaifanya kazi hii, kuhakikisha zinafanya uadilifu, zinakuwa na ukweli na kutimiza yale ambayo wanayaahidi kupitia ahadi zao. Yamekuwa ni mazoea, taasisi inaahidi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Hujaji anaghururika, anavutika, analipia, akibebwa, akifikishwa, aliambiwa tutakuweka karibu sana na haram, anaenda kuwekwa ilipo haram na Mabibo hii Gongo la Mboto. Anatembea mtu mpaka kilomita 10 anaenda kuifuata haram. Katoka mtu Tanzania anaenda Maka kuhiji, miongoni mwa fadhila anazotaka azipate aweze kuswali ndani ya haram tukufu ya Makkatul Mukarram. Hawezi kuiswali haram tukufu ya Maka swala 5 mtu ambaye anaishi kilomita 10 na haram. Kuna swala lazima zitampita. Tanzania aliahidiwa hoteli yetu itakuwa karibu sana, kiasi cha kutembea dakika 5 tu, kiasi cha kilomita 1 tu, kiasi cha mita 500 tu, lakini akifika anakuta mazingira ni mbali. Wengine wanakuambia chakula ni buffet, asubuhi, mchana, jioni, mwenyewe unajipakulia. Na sisi wa Tanzania tulivyokuwa tunapenda kula, tunaona mambo si hayo. Anatoka mtu analipia, akifika anaanza kupigishwa long pass, pasi ndefu vijana wanasema, wale ambao hawana wake. Akipiga asubuhi anasubiria mpaka jioni, tena jioni yenyewe muda mwingine anapigishwa chai na swamul, chai na mkate ambao huko Saudi Arabia tunauita mkate gundi. Ukiula ni siku 3 mpaka 5 upati choo. Analishwa mtu ambaye ametoa mamilioni yake ya pesa. Lakini si wito kwa taasisi, wito pia hata kwa serikali yetu, izimulike hizi taasisi, izisimamie ahadi inazozitoa kwa Waislamu wa Tanzania ambao yenyewe serikali hawa ni raia wake, ziwe ni ahadi zinazotekelezeka na wala si kinyume na hivyo. Kwa sababu muda mwingine watu wanaona tunafanya, nani anatuuliza? Nani atatuhukumu? Nani atatusemesha? Wanafanya wanayoweza kuyafanya, matokeo yake madhila kila mwaka yanakuwa ni yenye kuendelea. Ya Rabbi, tunakuomba ziwezeshe taasisi zitende yale ambayo zitayaahidi kwa mahujaji wao katika namna iliyo bora ya kutafuta radhi zako wewe Allah, na wala si kinyume na hivyo. Ndugu zangu katika imani, wito wangu na nasaha zangu kwa kila yule mwenye uwezo, kimbilieni kwenda itekeleza ibada hii kwa haraka, ili muweze vuna malipo manono yanayopatikana ndani ya ibada hii. Potelea kote milioni 18 na pepo ya Allah ni wapi na wapi? Milioni 18 na kusamehewa madhambi yako ni wapi na wapi? Milioni 18 na machafu yote ambayo uliwahi kuyafanya ni wapi na wapi? Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao tunasikia nasaha njema na tunazifanyia kazi. Ya Rabbi, tunakuomba katika siku hii ya Ijumaa, iwezeshe nchi yetu ya Tanzania kuwa ni nchi yenye amani,
imiminie amani mipakani kwake na sehemu zote ambazo zinawazunguruka Watanzania. Ya Rabbi, jalia upendo baina ya Watanzania, jalia maelewano baina ya Watanzania, jalia kuvumiliana baina ya Watanzania. Tunakuomba ewe Allah, mlinde na mkinge na kila shari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mja wako huyu ni mja uliyemuumba ukamjaribu kwa kumpa mtihani wa uraisi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mwezeshe awe ni mwenye kuitendea nafasi ya uraisi yale ambayo wewe Allah wayaridhia, na muepushe na kutenda yote yale ambayo wewe Allah wayachukia na kuyaghadhibikia. Ewe Allah, tunakuomba kila yule anayemkusudia shari muweke mbali naye, wajaze raghba, utiifu, usikivu na pupa ya kutekeleza wasaidizi wake wote, kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wengine wote katika watendaji wa serikali yake. Na yeye akiweza tutekelezea yote yanayopaswa kututekelezea, na sisi tulee katika namna ya kuwa ni watiifu kwenye serikali yake. Ewe Allah, wanusuru ndugu zetu Waislamu wenzetu wa Palestina walioko maeneo ya Gaza na pembezoni mwa nyumba yako tukufu ya Baitul Maqdis. Ya Rabbi, wakinge na kila shari itokayo kwa mazayuni wa Kiyahudi. Ewe Allah, wanusuru na mabomu ya waovu hawa, ya wanusuru na risasi za waovu hawa. Ya Rabbi, wanusuru na kila shari, na jalia Gaza, jalia Palestina kuwa ni makaburi ya Mayahudi popote na muda wote watakapoingia. Kila watapoingia ya Rabbi, wafishe na watetemeshe, bali watikise mpaka washike adabu yao. Ya Rabbi, tunakuomba onesha utukufu wako kwa kutuonesha maajabu katika mji wa Palestina, kwa kuhakikisha unawaangamiza wote ambao wanadhulumu nafsi za waja wako walio madhaifu, walio madhalili. Na sisi tunakuomba Allah mtukufu, utupe nguvu ya kuendelea kuwaombea dua pasina kukata tamaa, tukijua nusra yako Allah iko karibu na wao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا هما إلا فرجت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا مريضا يشافي إلا شفيت، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.